Sasa Ashfaina, mimi ndo nimeshafika kama vile tulivyoongea kwenye simu ya Jonas ukanambia nije, lakini kiukweli wakati nakuja roho ilikuwa inadunda, mapigo ya mbio yalikuwa naenda moyo, nikawa najua kabisa mimi huku leo naenda kutekwa, nikajua ni mtego. Lakini kwa sababu nakupenda na na mapenzi ya dhati, na kwa sababu nikawa najiamini mwanaume, mimi nikaamua nije. Kikubwa mimi nilikuwa nataka nikutongoze. Yaani nilipo hapa mimi nakupenda. Tena nakupenda sana. Na tena nashindwa kukuambia kipogoro kwamba nakupenda, utahisi kama nakutukana. Kwa sababu neno nakupenda kipogoro. Kwa sababu mpogoro akikwambia nakupenda kipogoro, yaani ni bonge la tusi. Kwa hiyo mimi ninakwambia kisambani kukundie nyangu. Nakupenda tena sana. Yaani hapa unaponiona mimi, usiku nashindwa kulala, lakini nasinzia na usingizi na upata, lakini kwenye ndoto nakuota wewe. Ni mapenzi ambayo yaliyoko katika moyo wangu. Na isitoshe, nikinywa glasi na kuona kwenye maji. Wakati wa kula ule, wakati wa kumega ugali, nashindwa kumega ugali, najua kabisa nakuona kama umesimama kidedea, umesimamia kucha. Inatosha. Wanaume nyinyi ndio mnakuaga waongo. Mnajisha kusifia sana wanawake. Mara oo sijui nikilala na kuona kwenye glasi. Mara oo niki sijui nikifa. Yaani uongo mwingi kama nini? Ah. Ashfaina, usichokijua wewe, mwanzo wa mapenzi bora ni uongo. Lazima nianze kukudanganya ili uingie kwenye 18, baadaye sasa mambo mengine. Yaani hata hao wote unaona wamependana, wamezikana pamoja, wamefunga ndoa nini, walianza kudanganyana. Hakuna mtu anayekuja moja kwa moja anakuambia uongo, anakuambia ukweli. Nani? Haya, mimi ningekuja hapa ningekwambia sikupendi, wewe ungeweza kunikubali? Hapana. Lakini mimi kiukweli nakupenda. Naomba unikubalie jibu langu. Usichokijua wewe, mimi hapa ndiyo mwanaume wa pekee katika mtaa huu wote. Ukinikubalia mimi, ukibahatika kuwa na mimi, mimi ndio mwanaume wako wa kwanza, sijui wa pili, sijui wa tatu, sijui wa 80, lakini mimi kwako nitakuwa, yani wewe ndio, yani mimi da, yani unanitoa kwenye makaratasi, ndio mwanamke wangu wa kwanza. Mimi sijawahi kukutana na mwanamke mwingine yoyote, labda njiani. Mimi siwezi nikakurupuka, sikujui vizuri undani wako. Toto tukawa tunaonana tu hivi kawaida. Sasa nisikilize, ningojee angalau hata mwezi mmoja ndio nitakupa jibu lako. Ni wanawake nyinyi amniamini? Au polisi wanafanya kazi gani kwa vituo vya polisi huko? Kwa nini wasishughulike na watu kama nyinyi? Nisikilize Ashfaina, mimi nakupenda kweli. Yaani sitaki kukuchezea, labda wewe unichezee mimi. Mwezi mmoja tena utafikiri labda nalipa deni la kausha damu? Ah, mwezi mmoja huo ni mkubwa sana. Sasa ndio nitakuwa nisha kuchunguza vizuri. Hebu Ashfaina, hebu rudi nyuma kwanza. Kumbuka kwanza jinsi gani mimi ninavyoteseka. Hivi leo tuna jana nimeteseka. Nikae tena mwezi mzima niteseke jamani? Basi sawa, tufanye angalau, yani angalau wiki mbili. La haula la kwati. Yaani umemtoa mwana Juma, umemza mwana Juma. Wote ni mwana hao. Sasa unatakaje kidogo? Yaani Ashfaina, usichokijua ni nimekaa hapa najiuliza, hivi kile kituo cha polisi wale maskari pale wanafanya nini? Kwa nini wasihusike na watu kama nyinyi ambao muamini wenzenu kwenye mahusiano? Mimi nimekuambia kabisa mimi nakupenda. Nikudanganye ili weje? Na isitoshe hizo wiki mbili unazonipa wewe ni nyingi. Na usichokijua, Waswahili wazalamu walonga vino, ukimchunguza sana bata uwezi ukamla. Sasa nifanye mimi ndo bata? Wewe mchinjaji, wewe mpishi, wewe mlaji, hivi ukinichunguza mimi utaweza kunila vizuri? Uwezi kunila vizuri. Wewe nikubalie nikupe mapenzi ambayo mtu hajawahi kupewa? Aya, ngoja basi nipe siku tatu tu, hiyo ndo mara ya mwisho, siwezi nikapunguza siku tatu. Naomba nielewe, kwa sababu sikujui zaidi undani wako upoje. Naweza nikakuona hivyo hivi tu wazi, tunakutana tunaongea, lakini sijui tabia yako. Unaweza kaa ni mpigaji, mgomvi, mrevi kupindukia, yani nisubiri siku tatu, siwezi kupunguza zaidi hapo. Kama utaki basi basi sawa, mimi nimekubaliana na wewe kwenye hizo siku tatu. Chonde chonde, usije ukaniangusha. Ni bora ukanidondosha kuliko kuniangusha. Mimi nakupenda kweli na naahidi sintokuchezea. Labda wewe unichezee mimi manake mimi nakupenda na pia nakuheshimu na pia naheshimu mawazo yako. Kama umeamua kunipa siku tatu, basi hewala hewala, si utumwa.
na ukinikubalia tu siku ukanambia haya kidogo nimekukubalia ombi lako, utanipa nini kikubwa? Utanifanyia nini kikubwa? Yaani cha kwanza ni kukupa mimba. Mimba? Aki ya Mungu. Sasa mimi hata niende. Sawa? Mimi niende nakupa hizo siku tatu. Siku tatu, 3 days of our life. Sio nyingi sana. Ila tu unajua yeye asifai na wewe bwana wewe, yani wewe bwana. Yaani kila nikikuangaliaga mitaani humo hilo jicho lako. Yaani hilo jicho lako yani mimi ninajiuliza swali kwamba hivi udada huyu anataka kufa au akifa atakuwaje, ili jicho linakuwaje? Unajua mimi natamani kwamba nikae na wewe unifie mikononi nione jinsi unapokufa jicho lako linakuwaje. Shida yako mimi nife. Si ndo maana yake? Yaani nikukubalie ili uniue, si ndio eh? Yaani kwa mfano nikakukubalia ukaanza kufa wewe kabla yangu. Ndio hapa sasa nilipokuwa mjinga. Au ndio wanaume wanaotoa makafara wanawake, si ndio maana yake? Mi huko sijafikia huko. Sasa mi acha niende, maana naona ninapoelekea naenda kuharibu. Atakapokuja huyu mpangaji mwenzio hapo, mwambie kwamba mi nilifika. Na tumezungumza mi na wewe na tumeafikiana, mambo ni mukide. Ila jitahidi usiniangushe mama. Sasa mi acha niende, ila akija huyu mpangaji mwenzio huyu Jonas, mwambie mimi nilifika na tumeongea na tumeelewana mi na wewe. Haya sawa. Sawa? Usisahau. Nakupenda. Ah, hebu nenda kwanza maana wewe ushii maneno. Nafikiri kama msafu ama Biblia mimi. Yaani hawa wanaume jamani. Yaani kumtongoza mtu mpaka aende kuongea uongo. Ah, Shikaina. Bibi dadangu. Safi Jonas. Poa. Ah, fresh. Samani Jonas mara moja. Dadangu vipi tena? Wewe nayo ushiwagi maneno ya kila siku. Ndio niku niletea kituko leo. Kituko gani tena? Mbona sikuelewi dadangu wewe? Yaani kaja hapa eti ananiambiaje? Oh, nimekuja kukutongoza. Mwanaume mzima hivi ana yaani swaga ana eti oh nimekuja kukutongoza. Mara sijui mimi hapa nilipo sijaikuwa na mwanamke, mara sijui yaani mimi kanikela. Unajua kanikela? Ana maneno ya shombo kabisa eti nakuona kwenye grasi. Nikilala na kota wewe kwa kidogo huyu mtaani hapa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani yule pale wewe mzoee tu kwa sababu ni mtu wa hapa sana, nitantalila nyingi yani muone. Ila nakushauri kitu hiki kimoja. Sawa. Yaani wewe kama akaja kukutongoza wewe mkubalie. Kwa sababu yule pale akishapenda amependa. Yaani akimpenda mtu yaani mimi nikubalie anakufa kabisa. Ana lolote. Kwanza mwanaume gani yule kachoka kafubaa ana hata maana. Alafu mimi mwanaume ambaye mongo mongo huyo sivutiwi naye kabisa. Yaani ila tuachane nayo Jonas. Kuna kitu nataka unisaidie rafiki yangu. Yaani hapa nimehangaika kote nimekuona wewe ndo msaada wangu. Yaani hapa mama nani, mama Athumani yule anauza simu. Anauza simu 100,000 smartphone. Sona ndugu yako mimi natumia kiswaswadu hichi. Yaani nimepitwa, yaani wenzangu wapo kwenye mitandao Facebook, wapo si Instagram. Mimi nakwambia mnaingiaje Instagram si Facebook? Niko nakwambia unisaidie ndugu yangu 1040 tu. Mimi na 1060 hapa ninapokuambia. Ujue shida sio 1040. Shida ni kwamba mimi mwenyewe hapa na matatizo yangu mengine. Umeona? Kwa hiyo mimi nakushangaa sana dadangu. Umeacha zali lile pale, yani limeondoka yani. Yule pale kama ulikuwa na shida na 1040 angekutunuku sasa hivi. Mimi siangalii mapenzi. Mapenzi na mapenzi gani yule? Ana nini cha kunipa yule? Kapuku tu, yani anaonekana mshamba mshamba mmoja tu. Ana pesa gani yule mtu kama yule? Wewe unasikia nikwambie saa, usimdharau mtu kwa kumwangalia. Umjui kiundani wake yani yupo vipi yani. Umeona? Wewe yule pale ishi naye, yule yupo vizuri. Yaani yule mazingira yake safi yani. Umeona? Umeona? Wewe Jonas usiniambie ana pesa yule. Yaani yule yupo vizuri, mimi namjua na kama akakupenda, yaani wewe utaishi fresh, yaani mazingira yako yote atakuwa poa. Hivi kwa mfano nikimwambia leo nataka hiyo pesa, atanipa kwa ila naogopa mwenzako? Najua ni ngumu sana yani kwa mara ya kwanza. Ni ngumu kumuingia mtu na kumuelezea shida zake. Lakini mimi naomba utengeneze ujasiri fani hivi. Yaani wewe mfate, mwelekeze shida zako, yani kiutaratibu atakuelewa. Hem, sikiliza, ngoja nikupange kitu kimoja. Mimi nampigia simu. Mimi nampigia simu, afu atanielekeza upo wapi, utaenda, utamwelezea kila kitu unachokitaka wewe. Sawa? Ah, sawa.
Wa vipi mwanangu? Kama kawa? Wapi hiyo? Kwa kinali cha enga hapo. Basi poa, kuna mtu anakuja hapo sasa hivi yani. Basi poa, haina noma. Poa, nitakucheki mida basi tutaongea fresh. Poa poa. Tunasalimia na mara ya pili. Kati tupo kwenye ibada. Hamna. Si Jonas kakupigia simu eh? Eh, amenipigia simu amenishtua. Kidogo. Naam. Athmani anauza simu, anauza simu 100,000. Asa, mimi sitaki kutumia hii kiswaso ni megichoka. Anauza 100,000 tu, mina shilingi 60,000. Namba nisaidia 40,000. Sasa mimi kwa ushauri wangu, kama mama Asumani anauza simu, we mwache endelee kuuza simu kwa sababu si yake. We mwache endelee kuuza simu. We nakuuma nini kama mama Asumani anauza simu? Mimi kwa nashida na shilingi 40,000 niongezee nikanue simu. Hapo ndo umenyosha samaelezo. Yani kwamba ulikuwa unataka shilingi 40,000. 40,000, 40,000, 40,000. Sawa, Jonas kakwambia mimi nina hela. Lakini hajakwambia unisifie. Sasa cha kukusaidia kikubwa sasa cha kukusaidia hivi. Hebu nigea mwezi huu mmoja nijaribu kukufikiria kwa sababu nyinyi wanawake ni wapigaji. Labda unakuja kwangu tu unapiga hela afu unakimbia. Nipe wiki mwezi mmoja nikufikirie vizuri. Kidogo mwezi. Yaani simu muda wote natungoja mwezi mzima. Si atakuwa kashaiuza tayari jamani. Yaani maana yangu kwamba huo mwezi mmoja nikae chini nikufikirie hiyo 40,000 nikupe vipi? Kwa mama Athumani atakuwa muda wote atusubiria. Sasa hilo la mama Athumani sio langu. Basi sasa tufanye hivi. Sawa Shifaina. Nipatie wiki mbili. Unipatie wiki mbili nikiwa na maana. Nakaa chini nafikiria kinaga ubaga. Unajua nyinyi wanawake mnakuja kwetu kwa mengi. Kwa kidogo mimi uniamini. Mimi si nimekuomba shilingi 40,000 tu na nili na kwa leo. Wiki mbili tu. Yaani nakati na kufikiria kwa sababu sitaki nikufikirie juu juu tu. Nataka nikufikirie kiundani deeply. Labda mpigaji unataka hela zangu ule vyangu afu usepe. Nipe wiki mbili tu na kufikiria. Wiki mbili tena. Mbona mimi ulishawahi kunipa wiki mbili? Kidogo sinifanyia hivyo mwenzako. Yaani saa wiki mbili zote simu na kana nisubiri mimi kweli? Sasa unataka mimi nikusaidie je hapa? Basi dogo basi fanya fanya basi hata leo baadaye. Sasa sikiza nikwambie kitu. Unajua nyinyi wanawake sisi wanaume tuwaelewi. Mna mambo mengi. Mambo yenu ni meusi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi ninapokuambia nikupe muda nikufikirie, yani nina maana. Basi sawa, wiki mbili ni nyingi. Basi tufanye hivi na mimi nakupa siku tatu. 3 days. Tatu. Siku tatu. Si mwenye na uzo 100,000 hatu sindo taiwai tayari mala. Kwani siku tatu nyingi na wewe mama? Bana nisaidie na kuomba kwa nisaidie. Ngoja kwa sasa huko tunahamasishana kwa kutumia zana. Wewe ushindi bwana 40,000 mambo unaera 40,000 tu 10,400 tu jamani kidogo usifanyie hivyo. Narudia tena. Nakupa siku tatu nikufikirie. Zaidi ya hapo basi utakuwa umekosa bahati. Sirudi tena siku tatu. 40,000 wewe bosi wewe bwana ushindwi. Nisikilize mama. Nime kama hivyo jamani. Nimekuambia hivi siku tatu, 3 days of our life. Unaponishika tunatekenyana, unanitekenya, unanitekenya. Kwa hiyo na mimi nipe siku tatu nikae chini nikufikirie kinaga ubaga. Mbona mambo kufikiriana jamani? Kidogo jamani. Wewe nipe siku tatu.